Karibu katika simulizi hii ya Ade My Daughter, episode 1. Imeandikwa na Dr. Hosea Ann kutoka jiji Dar es Salaam, Tanzania. Usisahau kusubscribe channel hii. Chini ya dari ya dhahabu. XT, jumba la Mash asubuhi. Kamera drone shot inaonyesha jumba la kifahari lenye bustani ya kuvutia na magari ya kifahari. Mandhari ya utulivu. Muziki wa piano unaopiga kwa hisia taratibu. Narrator VO. Katika jumba hili, chini ya dari ya dhahabu, kuna binti ambaye kila mtu anadhani ana kila kitu, lakini ukweli ni tofauti sana. Int, sebule ya jumba la Mash continuous. Ade John, msichana wa miaka 21, anavaa haraka. Anajitazama kwenye kioo. Ana sura yenye huzuni ya ndani. Ade akijisemea, wanadhani maisha haya ni ndoto, lakini hakuna anayejua najisikia kama mfungwa wa hadhi. Anavaa hereni za dhahabu, lakini macho yake hayana furaha. Int, chumba cha kulia dakika chache baadaye. Meza kubwa ya kifahari. Helen Ukwe, mama yake mwenye urembo wa kiklasik na roho ya barafu, anakunywa kahawa. John Mash, baba yake, mjasiriamali mkubwa mwenye sura ya ukimya na mamlaka, anasoma gazeti. Helen kwa ukali, bila kumwangalia Ade. Umevaa hiyo tena? Kwa nini huwezi kuvaa mavazi niliyokutumia kutoka Milan? Ade: ninajisikia vizuri hivi mama. John akimtazama Ade kwa jicho la kuchunguza. Ade, utakutana na Bwana Afolayon leo mchana. Ni mteja muhimu sana. Unatakiwa kuwakilisha familia vizuri. Ade kwa sauti ya kujaribu kuwa na msimamo. Lakini nilikuwa na interview ya sanaa chuoni leo. Helen anakatisha. Sanaa haitaweka chakula mezani. Kumbuka jina ulilobeba. Ade anakaa kimya, machozi yakiwa karibu kudondoka, lakini anajizuia. Int, chumba cha Ade baadaye usiku. Ade anafungua kompyuta yake, anaandika barua pepe. Tunaona TO, barua ya chuo cha sanaa. Screen text: I'm sorry, I couldn't attend the interview today. My family needed me elsewhere. Anavuta pumzi ndefu, halafu anafuta barua. Anafungua dayari yake, anaandika kwa kalamu. Je, nitawahi kuishi maisha yangu mimi? XT, veranda ya nyumba, usiku. Ade anaenda nje, anakaa kwenye benchi. Anaangalia nyota, kimya. Mwangaza wa usiku unamwangazia sura yake. Narrator VO. Alizaliwa kwenye dhahabu, lakini moyo wake unatamani uhuru. Hii ni safari ya msichana mmoja ambaye atalazimika kuvunja minyororo ya familia ili apate nafasi ya kupumua kama yeye mwenyewe. Kamera inaondoka taratibu, ikenda juu angani, ikiangalia jumba lililojaa uzuri wa nje, lakini giza ndani. Sehemu inayofuata. Ade anakutana kwa mara ya kwanza na Mari Ngozi, rafiki wa zamani wa mama yake, ambaye anaanza kufichua siri zilizofichua kwa miaka. Je, nini kitaendelea? Usikose sehemu inayofuata.